Zungu ndio inaitwa census. Yes. Na kuna ile maswali tutakuuliza. E, dio dio dio. Na dereshi ile ginya hii dole toku ndio kaanza kokyo irole. Ndio toku wewe. Na sasa tukiuliza hii maswali ya kwanza tupatie majina yako kamili. Ah, kitabu niwapatia majina. Nigetaka mufa. Mwenye uradhi kire liyo ginya dhawa fururi. Niguo. Na modu wa sabotaji uwele oyu ni aroho. Iii, niguo. Hei. Nigetaka mukiaza hii kazi. Ndiyo. Mweke haraka haraka. Ndiyo nikule. Sabu hatuja kula. Hakuna shida. Tuatida tumwetele hile. Hakuna shida mzee. Tuatida tumwetele hile. Ndiyo mshoke liyo nani direte. Hei. Hakuna shida mzee. Majina yako kamili. Hei, jamulike manuri kihajua kikotona adhuguri. Jamlek? Hemanueli. Kihajua kikotona adhuguri. Miaka ni ngapi? Ah, itatalete aje rali. Wacha nitoe calculator. Ndio. Itatalete aje ira. Ndio. Ego ka 70 something. Okay. Na ukihesabu mpaka ya jera? Ndio tuhesabu yote babu yetu. Ogerera inana. Tuweherie inatone twali tukiretwa kuherio. Yes. Nitonitouma tukiheo presidency. Nikumbuka ulisema hujakula. Kwa hivyo ni vizuri tuende vizuri. Haya. Adeka orako juni kono ni wana nesikendo sabitelari gaiti ni agushia huo guwa. Kwa ajili kitambulisho yako ijandikwa. Hei tinyatiki adeke. Tutaenda na mwaka. Orano ee. Kwa tuweke miaka eite. No uga tereire. Eite. Eyo adeka eite. Oshokio zirokiria uga area yo around. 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 Ehe. Ehe. Watoto na familia. Tuanze na familia. Hei ni. Una mke wako. He? Mke. Haya mke. Weto odorajo liwa wendi yo hiki utakuwaje. Eto ndo waka waji ya kojo liwa habu timi ya kwari. Wendo hikete. Mimi natafuta. Eh. Na pia mimi nitajibu pale. Eh. Sina mwanaume. Uh-huh. Sina bwana. Eh. Wanawake unao, una mke. Nari unani jekoria trele. We umesama ata ya huna bwana. Ndiyo. Uko na watoto? Niko na mtoto. Mtoto moja. Mm. Ndiyo sasa tuendelee kwa ajili hii kazi ni ya serikali. Si kazi ni ya serikali. Uko na bibi? Haya, na kitabu ni kuulize, niko. Na wewe huyo mtoto. Kwani wahegiwa kigia? Hana baba? Mtoto upeanwa na Mungu. Ndiyo nilikuwa nakuuliza. Uko na mke? Kwani humuoni huko jikoni? Chakaria huko jikoni. Majina yake kamili. Usikii makelele. Majina yake kamili. Urenda na basi igana. Ndio kule mare mare gile kushoka. Majina kamili. Ni mogi madhio mori yaliko. Yetu ya kongia. Okay, una bibi wangapi? Eh? Ndiyo. Ata tunua elinio morite. Okay. Mm. Asanti kwa kunijibu. Eh. Una watoto? Miaki onogono itarisi yeneto otanyitangira huko. Eko hana hati ya mwiritu. Kaimura hata kiruwa mwajia kuli. Mekua. Una watoto? Watoto ni wangapi? Siana iti tarago. Siana iti tarago na kakwele. Siana keo ni kwele. Omanye wa igo uguo. Ni ukuho. Ni ahima na mekua hozi ukamoji. Ona siana ishi yoli. Ni ufati gusi uga. Uni wadirado mitike hejo. Na otike obebe reke goere. Ni ukuho. Todo siana ishi yoli iti tarago. Nikari ne profete. Amenye wena siana ishi ganana nereda aheo dawa. Afagirore orere agedi kuhigura da. Atere mwenye tuwa utana. Atere mwenye tuwa utana. Atumia kwale. Omonete na adama itamaigana. Omenye atinga shu. Tutare. Tutare adra uje ile. Neshigana. Hmm? Hmm? Wabibi yako uyu moja wasema yuko jikoni. Watoto wangapi? Doko mwuri ya kereliko. Hmm? Ashi yage matumarage tari wakule ya mudu. Alika imeja. Haya. Tatalidhi yohoro. Kazi. Wafanya kazi wapi? Tutitida na waka meme. Hata kene ni deroka. Oh, iti. Kologoro kire. Hata kene ni deha wakire koko tireini, drago tireini. Kene kira kogia. Kene joria kazi gani. Kazi wafanya kazi gani. Jikara gia do waka meme. Mshahara walipua pesa ngapi? Nego ikaria. For sure ni uroli yu hawa. Negua. Jikara gia do waka meme. Walipua. Nerea kene ya zito kaka faga kaudo uguo. Akishtuka kene ngaroya, anakupatia pesa ngapi? Nekuni yako kutha shiriki mara matano, mdogo, waka ikiroka nijio, kajua ni yako kido 200. Una ngombe? Kago, ha? Una ngombe? Kako kere teko, hizyo kiko kitu hali ya mwa hito kira. Chikora nesi hiruo. Mutiro na ngombe. Taraka hitu wape tumeto na ngombe siya kuwai. Kuna umbwa. He? Kuna umbwa huku. Do. Gui. Gui kwa kikuyo. Kwa ajili nimetoka Ukambani. Nwaigwe hako kwane kedo? Ngite. Huh? Oh, sorry. Nwaigwe he kedo kia mwako kira? Haya, unawajore kana dena gu, dena ke? Uko na ngite, umbwa. Uragura atea.
By the way, seriously, where would you want to be with space Korea committee? That is sabotaging census yadirikari. Na wewe ndio wafati gukoro ukihuje horo ya mwera. Akiriguo jikaga. Atia. Ikwira ndo no nginya mataru. Eni. Na mahaya ni horo ya kuhiana. Eni. Ciana ni cigana, watoto wangapi? Ciana itutara kwa kio wa koyo. Kio wa koyo. Wa. Wa kana boya koyo. Iya ito iria cio e ori. Tongige kwa kugari. Urada iria cio kana nginya ito e. Wote watoto ni watoto. Ni kamajika. Na kamajika kega mu. Tunaweza andika between 6 to 7. Ni wangapi? Eh hapa kwa kujaza hapa kwa sanduku. Wadike between 6 to 7. Ah! 6 to 7 ni utake ciarete. Au atire kendo. Eh watoto wako. Andika 20 kindu. 20 kindu. 20 kindu. Miaka, tupatie miaka. Kuanzia huyu wa mzee mpaka kadogo. Oh, reda miaka yao. Oh, ni alikwenda kuandika wira. Eh, magekinyia miaka, ukinyandikire wira. Abuje tigaje dakika 10.